unajua nini aise? Mimi sifahamu. Labda umuulize mkuu wa kituo babu yako yuko wapi. Mimi sijui kwa kweli. Mimi mwenyewe sina hata akili timamu. Mi chizi naokota makopo. Kwa hiyo mimi sifahamu. Labda umuulize maadamu. Kudadeki Bonge Tunduja. Bonge Tunduja, acha kuongea ushenzi. Nimewauliza babu yangu yuko wapi, halafu msiniongelee ushenzi. Acha kungata maneno. Chizi tangu lini Bonge? Sasa nawaambieni, msiponiambia babu yangu alipo, aise, yani nawaambia kituo kizima natembeza kichapo. Narudia mara ya mwisho kuuliza babu yangu yuko wapi. Basi ngoja niseme ukweli. Bwana babu yani anamaanisha babu yako hayupo. Alikuja tu asubuhi lakini alirudi huko nyumbani kwenu. Sasa sisi hatujui kalekea wapi. Sasa picha nimelipata. Kwa nini umemkataza Mashavu asimalizie story? Umeingilia na kusema babu yangu hayupo. Sasa story nishaipata. Mashavu, kama unataka kwenye hili janga lisikukute, ni wewe tu kusema ukweli babu yangu yuko wapi. Ila la sivyo kituo kizima natembeza visu. Yani nachana kituo chote. Mashavu, ongea ukweli sasa, babu yangu yuko wapi? Ili hii kesi isikuangukie. Maana mkiacha nisachi mimi mwenyewe humu ndani. Nikimpata babu yangu, tukija lazima tuchane watu visu. Mashavu, niambie babu yangu yuko wapi? Heti Ismaili, babu yake si alikuja hapa asubuhi, halafu akaripoti swala la kuibiwa vitu na msumari, halafu akaondoka, si ndio? Hilo jambo bwana, mimi nasema ukweli, utanisamehe kwa kweli madam. Sababu kama babu mtu anapiga ngumi vile, je, mjukuu mtu sasa sindo atakuwa analuka na mabeki kabisa? Maana ngumi aliyokula Bonge, yani mkono mmoja kasukumiwa. Je, huyu mjukuu mtu? Maadamu nisamee, mimi nasema tu ukweli bwana. Ukipenda tu madam, mimi utaniita Ashura. Nasema ukweli. Aisee ndui, babu yako yupo ndani kule gerezani. Waliomfungia ni huyu mkuu wa kituo pamoja na msaidizi wake Afande Peter. Ndo hivyo, mimi sihusiki. Naomba tu mimi niweze kuondoka. Ndio naweza kuvina mtu. Mashavu, umeongea kitu cha kweli kwamba hawa wawili wamehusika kumtia babu yangu jela, halafu na bado wanadanganya kwamba babu yangu alikuja na akarudi nyumbani. Sasa watakuja kuniambia babu yangu kafanya kosa gani mpaka wamtie selo, na kafanya uhaini gani mpaka amweke jela, na watanionyesha faili zima la makosa ya babu yangu. Wasipofanya hivyo, aisena hakikisha leo watu humu lazima niwatoe kinyesi. Naambieni kabisa, Mashavu, unipeleke kwanza nikamuone babu yangu. Kama ana kovu la aina yoyote, aisee kituo kizima natembeza kichapo. Halafu Mashavu, wewe nitakubakiza, sikupigi. Utakuwa BFF wangu. Ngoja nikamuone babu yangu. Mashavu, ongoza njia. Hivi ni kweli? Yani una uhakika kuwa huyu mganga wako atatusaidia kweli kuzipata mali zetu pamoja na vitu vyetu vilivyopotea? Usiwe na wasiwasi, mganga atakuja tu muda si mrefu. Itakuwa labda ametoka kaenda kutafuta mitishamba. Kwa hiyo tuwe na subira mke wangu. Mali zitarudi tu, siwaze kipenzi changu. Na msumari na kuhakikishia nitamkamata tu yule binti. Amdala, nakupa dakika 10 tu. Mganga wako asipotokea hapa, kitakachotokea usinilaumu, na kuchoma kisu Amdala hapa. Na kama akaja halafu kashindwa kurudisha mali zangu, aisee Amdala usinilaumu, na kuchoma kisu cha shingo ya uzazi. Yani mimi na wewe penzi letu litakuwa limeshia hapa, tena limekwisha. Sitahitaji mazoea na wewe
na wewe utakuwa kaburini muda huo. Sasa nakwambia kabisa Abdalla, mimi ninachotaka ni mali zangu, na namtaka huyo binti aliyotaifisha mali zangu nimpate. Fanya ufanyavyo, mganga wako akusaidie nizipate mali zangu, pamoja na huyo mshenzi aliyojaribu kunichezea mimi Mwajuma akili zangu. Haya, omba mganga wako aje sasa hivi. Natoa dakika 10 Abdalla. Asipofika na kuchoma kisu cha shingo ya uzazi. We mkaka Handsome, mambo pumbavu. Aka kamalaya nako kametokea wapi? We Abdalla, kwa hiyo huyu ndio mganga? Huyu sio mganga. Mganga mwenyewe wa kiume. Lakini mbona demu mkali sana huyu mganga? Ana binti mkali kama huyu. Demu pisikali. Mimi siendi nyumbani. Siendi nyumbani, huyu demu mbona mkali sana? Demu mkali huyu wewe. Mimi naanzaje kukosa salamu yake kuitikia? Safi, mambo. Mnataka kuniletea umalaya? Washenzi kabisa nyie. Mnataka kuleta michezo ya kijinga kijinga hapa. Eti anakusalimia we mkaka, mambo. Na wewe unamlegezea domo eti poa vipi? Poa vipi ya babu yako? Wewe binti, funga domo lako, malaya mkubwa wewe. We koma, malaya mwenyewe. Mbibi kama wewe, hata utamu huna, imevunda, imekunjamana hiyo. Kwa nini unamngangania kijana wa watu? Unataka hadi aje afie kifuani mwako ndio ulizike? Mpumbavu wewe. Tangu muda mimi niko tu ndani nawasikia unamwambia kuwa mganga wako asipokuja na kuua. Sasa wa nini kumngangania? Muache huyo kijana aje kwangu. Mimi nimejitolea, nampenda, na babangu akija namwambia atuozeshe kabisa harusi hapa hapa. Unashuhudia mbibi wa miaka 90. Utamu huna kabisa wewe shoga yangu. Yaani tatizo hata uzuri huna na utamu huna. Kila kitu umenyimwa, mpuuzi wewe, malaya 45 kabisa wewe. We mkaka Handsome, mimi nakupenda sana. Na baba yangu katoka kidogo, akirudi nitamwambia tuozeshe. Mkaka usijali, huyu mbibi wako mpeleke huko.